Na hata baadhi ya makanisa yetu nayo yameanza kuwa yanachukua misimamo ya kisiasa, misimamo binafsi yao ya kisiasa, na kutuamrisha waumini tufate misimamo ya hao. Na kuna hii taasisi imezuka siku hizi inaitwa Jukwaa la Wakristo, inayolazimisha nyaraka fulani fulani zisomwe ndani ya makanisa. Mimi nimegombana nayo, mimi ni muwazi na mkweli. Mtu anasema Wakristo wote tunawaombeni mpigie kura ya hapana katiba inayopendekezwa. Sasa unajiuliza, ikiwa tutakuwa sisi Wakristo wa Tanzania tunapokea misimamo ya kisiasa kutoka kwa maaskofu wetu, basi tujiondoe kwenye vyama, tuwe tunasubiri tu wakubwa watatuambia nini, ndio tuwe tunasema hili ndio tunakwenda kulifanya. Haiwezekani. Leo wamefika hapo, kesho watakwambia Mkristo yoyote asijiunge na chama fulani. Yanahusu nini Biblia uokovu? Mambo ya ajabu ya namna hii. Kwa hiyo mimi nakubali kama hili tunahitaji kujipanga vizuri bila woga. Kuna woga tu ukisikia mtu anajiita askofu, na siku hizi tunao wengi hata walanguzi wanajiita askofu. Huyo ndani ya Gwajima amekutwa na accounts na bilioni 260. Where do they get this money? Bilioni 260. Yes. Ana helikopta 2 zimepaki tu pale kanisani, hata hatujui anataka kufanya nini. Kwa hiyo yani salamu zako mama nazifikisha nyumbani, lazima tufanye kitu. Hii ni hatari sana kwenye mlango wa dini, kwa sababu ni tax free. Watu wanapejea kufanya biashara za ajabu. Wengine wameshikwa Brazil na madawa ya kulevya. Brazil tuna wachungaji wamekamatwa, wanasubiri kuhukumiwa, na walikwenda kule wakisema wanakwenda kwenye semina ya kichungaji. Hiyo mheshimiwa, hata hapa ni tax free, lakini serikali ina regulate. We have to. Yeah. I agree with you entirely. Hatuwezi kuachia hii hali, si ndio nakwambia inatisha. We don't know what they are doing. Lakini tumeweka ile kwamba tuwaheshimu sana, lakini sasa they are abusing ile hospitality ya serikali.